Na mtazamaji popote ulipo, hujambo tena, karibu kwenye taarifa za leo mashinani. Jina langu ni Ali Manzu. Kampuni ya Standard Group mapema hii leo ilitia saini mkataba wa maelewano na chuo kikuu cha Kenyatta ili kupeana huduma za matangazo kwa shughuli za taasisi hiyo. Ushirikiano wao utapelekea kutoa mafunzo kwa wanagenzi katika kitengo cha wanahabari katika chuo kikuu cha Kenyatta na hata kutoa fursa za utafiti. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shulei amesema taifa linahitaji watu wenye tajriba za kuzalisha na vile vile ambao ni wabunifu. Kauli yake iliungwa mkono na Profesa Paul Wainaina ambaye ni kaimu wa naibu wa mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Kenyatta. We are going to ask the Standard Group to help us in training on some of the people who are going to school here, particularly those who are in the media related areas. We also say that the Standard Group can help us to make sure that the findings of our researchers, our scholars, is given some platform where we can share with the nation what is going on in Kenyatta University. We want to work with you so that you're experts in areas of economics, in areas of finance, in areas of agriculture, in areas of development, in areas of medicine, can use this particular platform to educate Kenyans and inform Kenyans about the things that are important to them. One of the things we discussed, Bwana VC, at that time was that your experts in various areas at the university could use our media platforms as experts so that Kenyans can continue to pursue their dream of transforming their country. We will work with you as we have agreed. This signing of this MOU today is the beginning. We will have working teams led by our heads of the relevant heads of functions that will work together to make sure this becomes a reality and becomes a real big reality. Wawakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Garissa sasa wanailaumu serikali ya kitaifa na hata shirika la wakimbizi kwa kuwapa mgongo kuhusiana na safari ya kuwarejesha wakimbizi kutoka kambi ya Dadaab iliyoko katika kaunti ya Garissa hadi nchini Somalia. Wawakilishi hao wanasema wanapaswa kushirikishwa kwani zipo ahadi ambazo zilitolewa na shirika la UNHCR ambazo hawajafahamu zitaafikiwa kivipi. Francis Mtalaki na maelezo kamili. Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu serikali ya Kenya kutangaza kuwa kambi ya Dadaab itafungwa mwishoni mwa mwaka huu. Mazungumzo hayo yalifanyika ikulu Nairobi na hata wiki jana kupitia waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed, ambaye alikutana na kamishna wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi UNHCR pamoja na kongamano kutoka taifa la Somalia. Na sasa wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Garissa wanaonekana kukwerwa na jinsi mazungumzo yanavyoendelea kila kukicha. Wanayopokea kuhusu wakimbizi imekuwa ni kupitia vyombo vya mawasiliano. We represent the grassroots areas as the leaders. This boardroom decision made in Nairobi is not viable in this process. So we expect them to further consult and do this repatriation in a human manner, in a respectful manner, and let it be voluntarily. Baadhi ya hayo ndio matakwa wanayopendekeza kushughulikiwa, wakisema zipo ahadi walizopewa na shirika la UNHCR na sasa inaonekana huenda wakakosa kutimiza hilo. Ndipo wanapendekeza mkao nao na wanaoendeleza shughuli hii. The government and the UN body should think of the way they should compensate our people because they are the grazing areas, their land had been seriously distracted, their lives is also affected. We also want the government to and the UN to consider consulting the grassroots leaders. We want to know the fate of the host community development projects that were promised by the previous commissioner. We want the government of Kenya to also come out very clearly and tell us the reason as to why the host community that have hosted and suffered in the hands of the refugees, that have persevered all this time, that have given out tracts of lands without any cost, why they're being kept in the dark on this process.
Mipango ya kuwarejesha wakimbizi hasa kufikia mwezi Oktoba ni wazi, na kwa viongozi hawa watakuwa kisubiri iwapo mazungumzo na matakwa waliodai kutaka yatimizwe yataweza kuwekwa kwenye ratili, kando na kusisitiza kuwa zoezi hili linapaswa kuangazia ubinadamu kwa wakimbizi na atakayerejea iwe kwa hiari yake wala sio kusukumwa. Francis Mtaraki, KTN News. Naam, kutoka kaunti ya Garissa tuelekee kaunti ya Baringo, ambako wakazi wanaoishi kando kando ya ziwa la Baringo wanaishi kwa hofu kufuatia kuzuka kwa gugu maji kwenye ziwa hilo. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa idara ya uvuvi kaunti ya Baringo, David Ongwae, zaidi ya ekari 20% ya ziwa hilo imefunikwa na gugu maji. Victor Ogale na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Baringo. Hii ndiyo taswira kamili kwenye ziwa Baringo baada ya gugu maji kuendelea kumea ziwani. Kwa mujibu wa wakaazi, mmea huu ulianza kuonekana mwezi Aprili, huku wakidhania ni mmea wa kawaida unaokuwa majini. Mara ya kwanza gugu maji kuonekana nchini Kenya ni mwaka wa 1994 katika ziwa Victoria. Linalowatia tumbo joto wakaazi ni kuwa kitega uchumi eneo hili ambacho ni uvuvi kitaathirika pakubwa. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa idara ya uvuvi kaunti ya Baringo, David Ongwae, mmea huu uliingia ziwa Baringo kutoka ziwa kama vile ziwa 94 na ziwa Kamnarok. Kwa sasa 20% ya ziwa limefunikwa na gugumaji. We have over 350 fishermen in Lake Baringo and over 600 households. So the economic impact on fisheries would be much affected if the weed is not controlled in good time. Nafikiri mnajionea boti hawezi pita hapa kwenda kutafuta samaki ma hapo ndani, kwa sababu hii vitu inaenda paka huko chini, na ikienda paka huko chini watu wanategemea hii boti ya kuendeshwa na mkono. Sasa vitu kama hizi inachokesha hata pia mkono. Mashariki mwa ziwa hili ambapo mto Molo huingilia ndio eneo ambalo samaki hukua kabla ya wavuvi kuwavua na kuwapeleka sokoni. Lakini tangu gumaji uongezeke, idadi ya samaki imeanza kupungua. Talai Chebet ni muuzaji samaki katika maduka ya kampi samaki. Kwake yeye analalamikia uhaba wa samaki aina ya tilapia ambao walikuwa wanampa pamoja na wauzaji wenza pato nzuri. Masisi ya hiyo kitu anaua vifaranga ya samaki. Vifaranga ikitoka asikia hiyo kitu na sikasika vifaranga na kufa. Vifaranga na kufa kwa hiyo masisi ya hiyo kukumaji. Peri Hanasi ni mmiliki wa hoteli ya kifahari kando ya ziwa Baringo. Anahisi kuwa kuenea kwa mmea huo usipositishwa, sekta ya utalii kaunti ya Baringo itaathirika, kwani ziara za majini kwa boti zitakuwa vigumu. We can try and limit and hold back by taking out what's already in our lake before it grows too much and spreads too much. My concern is that once it's in a place, the seeds grow, the plants move, and I've not yet heard of anyone that's found a solution to eradicate it totally. Utafiti umebaini kuwa kila mmea wa gugumaji humea kwa kasi sana na kutoa maelfu ya mbegu ambazo uhai wake ni hadi miaka 30. Victor Gale, KTN News, County ya Baringo. Mwili wa jamaa mmoja umepatikana katika shimo eneo la Zaburi mtaani Miamunyi, County ya Nakuru. Jamaa huyo mtazamaji, ambaye stakabadhi ambazo alipatikana nazo mfukoni mwake zilionyesha kuwa ni mwanajeshi wa kitengo cha meja kutoka makao makuu ya kikosi cha jeshi hapa jijini Nairobi, DOD. Kwa mujibu wa majirani, jamaa huyo aliondoka nyumbani kwake Jumanne alasiri akielekea mjini Nakuru. Mwili wake ulipatikana asubuhi ya leo katika ama ukiwa kando ya shimo. Bado haijabainika iwapo aliuawa au alianguka ndani ya shimo hilo na kuaga dunia. Security sio mbaya vile. Tumekuwa surprised kupata hiyo mwili kwa sababu tunakuwa na patrol trout hapa area hii. Even askari wetu huwa wanasimama hapa kwa mara mingi wakingojea kupatrol. So this incident is very unique to us. Kulikuwa na visa zingine, lakini sio visa za mauaji. So kwa mauaji ni kisa kimetusangasha. Kwa hiyo shimo kuna matabiko na vile wamemtoa, kuna bado imeanza kutoka. We are not sure alifika aje hapa. Sionaona kuna taa pale inamulika. So na watchman anakuwa hapa, lakini usiku sana sana wanakaa nyuma.
gentleman who has been found here today is a good neighbor. He works in the military. I don't know specifically. Lastly, he used to work in Lanet. He's a good guy. He has got a family, and he's always a jovial guy. And normally, he comes here weekend. We meet with him, and he's a good guy. He has been greeting us, and he has been cooperating with us, and he's my immediate neighbor. Naam, ripoti ya awali ya polisi kutoka kituo cha Rongai, mtazamaji, waliofika katika sehemu ya tukio ilisema kuwa kulikuwa na matapishi kando ya mwili wa mwenda zake. Vile vile majirani walisema marehemu alikuwa mtu mcheshi na mpenda watu na atakumbukwa kwa ukarimu wake. Tukiendelea na taarifa zaidi, polisi kutoka kituo cha polisi cha Laare, kaunti ya Meru, wanalizuilia lori moja tangu usiku wa jana baada ya kupatikana wakisafirisha pombe haramu ambayo inayotajwa kuwa na madhara mengi. Vita dhidi ya pombe haramu vimetajwa kuendelea hususan katika sehemu ya kati ya taifa kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Saida Swaleh na taarifa zaidi. Ni kupitia juhudi ya maafisa wa polisi wanaoshika doria kwenye barabara kuu ya Meru inayoelekea Mutwati waliolisimamisha lori hilo na kisha kupata pombe haramu ikiwa imefichwa. Dereva wa lori hilo alikuwa chini ya maagizo ya kusafirisha kinywaji hicho hadi kijiji cha Mutwati. Iko ingine ilizikwa na iliwasiliwa. Tunaomba serikali na tunaomba mahakama, ikiwezekana mahakama ipandilizwe, sababu mobs wa usalama na sisi wazee na wananchi tunashirikiana kuendelea kumaliza pombe, lakini wakati inaenda katika mahakama inawasiliwa. Kulingana na naibu kamishna wa polisi Malak Namai, vinywaji hivyo havifai kunywiwa kutokana na madhara yake ambayo huathiri vijana zaidi. Haya yanajiri huku pombe haramu ikiwa imepigwa marufuku humu nchini baada ya visa vya athari zake kusababisha wengi kufariki na hata kuwa vipofu. Tunawaelezea kwamba siku zao zimehesabiwa. Hatutalala, hatutachoka kuwashika, na hata sheria ambazo wanajificha kutumia kwenda kotini kuweka court order ya kusuia kukua prosecuted, tunawaelezea kwamba pombe haramu ni pombe haramu. Hapo awali serikali ilikuwa imetoa agizo la kuwarekebisha waathiriwa wa pombe kutokana na vinywaji haramu, agizo lililoambulia patupu. Kwa sasa dereva huyo amezuiwa kwa uchunguzi wa kujua ni wapi pombe hiyo inapopatikana au kutengenezwa. Saida Swali, KTN News. Naam, tukitoka kaunti ya Meru tuelekee kaunti ya Narok ambako gavana wake Samuel Kuntai Ole Tunai, mtazamaji, ametishia kukifunga kiwanda cha sukari cha Trans Mara na vinginevyo iwapo havitosimamisha kununua mali ghafi ya miwa kutoka nje ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya wakulima wa miwa gatuzi dogo la Trans Mara ya Magharibi kulalamika kuwa hawapati soko ya zao lao la miwa. Ni kiwanda kinachozalisha sukari katika kaunti ya Narok, kiwanda ambacho wenyeji wamedai kuwa kinanunua miwa katika kaunti jirani na hata sehemu za Nyanza, huku kiwaacha wakulima wa miwa sehemu hii wakitaabika kutafutia soko zao lao. Ni kutokana na hali hiyo, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, katika ziara ya siku 10 gatuzi la Trans Mara ya Magharibi, alifika kutoa onyo kali kwa kiwanda hicho, huku akitishia kukifungilia mbali endapo atakosa kununua miwa kutoka kwa wakulima sehemu hii. Nasikia tu hapa na pale, sijui wanaenda wapi kuchukua sugar huko. Mimi nataka kujua them to know I'm here as the governor of this county and agriculture is devolved. Na hakuna vile hii sugar factory inaenda kuchukua sugar again kutoka Nyanza na iko wakulima hapa ambao wako na sugar. Mimi siwezi kubali. Na mimi natoa notice, wakichukua mimi nitafunga hiyo factory. Licha ya serikali ya kaunti kuwashinikiza wawekezaji na hata wakulima sehemu hii, hato sita kuwashinikiza wenyeji kukumbatia amani. Hii ni baada ya uhasama wa jamii mbili sehemu hii kupelekea watu watatu kufariki na baadhi ya mashamba kuchomwa na kupoteza mamilioni ya pesa. Nataka wazee watolewe ya mpaka ambaye county government itatoa allowances ya kutoa amani kati yetu na upande ile ya Kisii. Lakini ile hatutaki tena ni watu ya huko kuja kunyanyasa watu upande hii. Nasikia tu sukari imechomwa ama vitu kama hizo, hapana.
lazima waheshimu mali ya watu wa Transmara. Ama ni magani? Pia aliweza kujadili baadhi ya miradi ya maendeleo kwa ushirikiano na wenyeji sehemu hii, huku kaunti ya Narok ikiendelea kuitekeleza kwa sasa. Na tuko hapa kufanya kazi ambayo wananchi hapa walituchagua kufanya. Na tulianza upande hii, leo nimepatiana huko for 15 million, iko basi ambayo tumepeleka huko, na leo hapa tunatoa pesa ingine ya kupatia wananchi, kwa sababu tunataka maendeleo ifanyike kwa hii jamii zote. Kwenye ziara hii sehemu ya wadi ya Shankoe, Gavana Tunai alipeana hundi ya kima cha shilingi milioni 15 kwa miradi mbalimbali kwa wenyeji. Mtazamaji, jitihada za kupata ajira zimekuwa na changamoto hasa kwa vijana wengi hapa nchini Kenya. Hali hii ndio sababu kuu kwa vijana kuhamia mataifa ya Uarabuni kutafuta mbinu za kusukuma gurudumu la maisha. Mwanahabari Francis Otomwa alipatana na kijana mjasiriamali Omar Mahmud Shalo kutoka sehemu ya Mombasa kule, mwenye umri wa miaka 30, ambaye alihamia taifa la Dubai mwaka 2003, lakini baada ya kutumikia huko alirudi hapa nchini na kuanzisha biashara ya kuuza nguo ambayo imenawiri na hata kupelekea kuajiri vijana wenzake. Alipojiunga na shirika la ndege la Dubai mwaka 2003, Omar Mahmud Shalo alihisi kuafikia upeo wa ufanisi. Hata hivyo, matarajio yake na yale ya mwajiri yalikinzana kumfanya kuiacha kazi hiyo. Hatimaye aliamua kurejea nyumbani kwao Mombasa na kuanzisha biashara hii ya kuuza nguo kutumia mpangilio aliyotoa Dubai. Kazi ambayo sasa imempa mpenyo na kumfanya kufungua vituo vitatu tofauti mjini Mombasa na Nairobi. Everybody that I used to deal with always used to think of Dubai as Dubai and Africa as Africa, and I always used to ask myself, why don't I bring Dubai to Africa. Haijakuwa rahisi hata kidogo kwa Omar kupata nafasi yake katika uwanja huu, na mara kwa mara alihisi kupoteza matumaini kutokana na ushindani mkubwa. I always like to bring things which people are always going to appreciate, because I do believe in word of mouth as much as I do any advertisement in the world, but if somebody is satisfied with the product, then that's going to be the best way to market myself. Kabla ya kujitosa ulingoni, Omar alifanya utafiti wa kina mjini Mombasa na vile vile Dubai, na baada ya muda fulani alijihisi tayari kuanza kazi hii. Katika kituo hiki kipya alitumia mtaji wa takriban shilingi milioni 6. Wakati akizindua kituo kipya cha Nyali, baadhi ya viongozi walifika hapa kama njia mojawapo ya kumtia moyo na vile vile kuhimiza vijana wengine kuchukua fursa za kufanya biashara. Right now I think the best way out is to tap into the talent and exposure and experience that others have already been able to do. Hii ni changamoto kwa vijana wengine ambao wamebaki majumbani, ambao wao wanategemea kuajiriwa. Na kwa sasa tunaona serikali haina uwezo wa kuajiri Wakenya wote ama vijana wote kwa jumla. Ndoto yake ni kuzidisha bidii za mchwa na kupanua biashara hii hata zaidi, na vile vile kutoa nafasi zaidi za kazi kwa vijana. Francis Otomwa, KTN News, Mombasa. Naam, mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Pia kumbuka tumekuandalia yale makala ya leo nyanjani, usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za leo mashinani, na moja kwa moja tunakwenda kwenye kile kitengo cha leo nyanjani, ambapo hii leo wacha ni kupeleke hadi katika mbuga ya kitaifa ya Amboseli iliyoko katika kaunti ya Kajiado. Ni mbuga ambayo viwango vya uhasama baina ya wanadamu na wanyama vimekuwa vikiongezeka, kiasi cha wataalamu wa mambo ya wanyama na hata mazingira yake kuweka vichwa chini ili kuangalia mbinu za kuzipunguza. Nilipata fursa ya kufanya mahojiano na mtaalamu mmoja kuhusiana na changamoto hizo kwenye makala ya leo nyanjani. Hebu tazama. Na mtazamaji popote ulipo, hujambo na karibu kwenye mahojiano yetu haya ya leo nyanjani. Kwa mara nyingine tena nimepata nafasi ya kuangazia swala la uhifadhi wa mazingira hususan ya wanyama katika mbuga hii ya kitaifa, mbuga ambayo inajulikana kimataifa, mbuga ya Amboseli. Mimi naitwa Ali Manzu na nina mgeni wangu hapa siku hii ya leo kwa jina la Philip Lenayasa. Karibu sana katika kipindi chetu cha mahojiano. Asante. Labda bwana Philip, kutoka Africa Wildlife Foundation, wewe ni unahusika na mambo ya mipango kule na hususan katika uhifadhi wa wanyama. Kwa muhtasari tu, unaweza kumwambia nini mwananchi anayesikiza hivi sasa kuhusiana na hii mbuga ya kitaifa ya Amboseli, hatima yake je, iko katika hali ambayo inayostahili? Mbuga ya wanyama pori ya Amboseli ni mbuga muhimu sana katika nchi ya Kenya, kwani ni mbuga ambayo imekuwa ya kifahari sana kwetu wa Kenya. Ikiwa utalii inanawiri sana hapa. Na katika shirika la Kenya Wildlife Service wanauza hii park ama wanaleta wageni, ikiwa the second Kenya's premium park. Lake Nakuru National Park na Amboseli National Park ndio peke yao ambazo ziko premium katika Kenya. Ni mahali ambayo unaweza ukaona wanyama wakati wowote. Ni mahali ambayo wanyama aina zote unaweza ukaziona. Mlima wa Kilimanjaro pia unaonekana vizuri. Na pia utamaduni ya Kimaasai unapata vizuri sana katika mbuga hii. Mbuga yenyewe ikoje, hadhi yake hivi sasa je, inafifia kutokana na shughuli ambazo zinaathiri wanyama pori, ama hali iko vipi sasa? Hali kwa sasa mbuga ya wanyamapori ya Amboseli inanawiri, ila ina changamoto kama mbuga zozote. Maji inaanza kuwa uhaba kwa ajili ya tabia inji ama climate change. Na pia tunaweza kuona ya kwamba wanyama hawajapungua haswa, kama ndofu. Tuna baby boom sasa, tumekuwa tukifanya hesabu za wanyama. Na tunaona kama ndofu, twiga zinanawiri vizuri, wanazaana. Lakini kuna changamoto ya nafasi. Kwani kupata nafasi ama creating space for wildlife ni challenge kubwa katika nchi yetu. Sio tu nchi yetu, ila mahali popote. Kwani matumizi ya ardhi inazidi kubadilika. Wamaasai wamebadili njia zao. Ni wafugaji zamani, wakitembea sehemu hadi sehemu. Bado wapo, wanaendelea na hiyo shughuli, lakini wengine wametulia ama wamekuwa sedentary katika eneo karibu na mbuga. Na pia kuna ukulima ambayo imeanza, na ukulima haikuwa kitu zamani ambayo inafanyika karibu na mbuga. Lakini sasa kwa ajili ya hela na kwa ajili pia ya lami ambayo imetengenezwa sasa, barabara iko sawa. Ndiyo. Kutoka Emali ama Nairobi, Emali Loitoktok, it's now a tarmac road. Kwa hivyo ni rahisi kufika kule. Na pia kuna chemchemi za maji katika Namelo, Kemana, Olposare upande wa Kuku. Na pia ukulima umefanyika haswa. Utakuta kwamba wakulima wengi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania. Ndiyo. Na wanakodi shamba kutoka wa Maasai. Aha. Na wanalipa kwa msimu fulani. Ndiyo. Ama kwa mwaka. Ndiyo.
na wanalima nyanya, vitunguu na haswa hizo ndio wanalima zaidi, na ndio wanaenda wakiuza sehemu za Emali, Nairobi, Machakos, Makueni, Mombasa. Kwa hivyo hiyo ukulima imekuwa changamoto sababu shoroba ama corridors ambazo wanyama walikuwa wanatumia kama mpito yao imezidi kuwa ndogo kwa ajili ya hali hii. Kidogo nikukatize kuhusiana na hizo shoroba umezitaja, ama njia ambazo zinatumika na wanyama zimeanza kuwa ndogo. Hii yote kutokana na kilimo ambacho kinachoendelea hususan katika maeneo kama vile Isineti pale, Kimana Group Ranch na kadhalika. Shirika leno ama kuna jitihada ama juhudi zozote kuhakikisha kwamba mnazungumza na wenyeji, mnawashirikisha wenyeji kuhakikisha kwamba baadhi ya zile ardhi ambazo zimekuwa zinatumika sasa labda wao pia watajumuishwa kuzileta pamoja na kuziunganisha na yale mazingira ya ambayo yaliyoko pale Amboseli kuhakikisha zile njia zinabakia vile vile? Manake ndovu haizi kutoka hapa kutoka Amboseli kwenda katika mbuga ile ya Chulo kwa sababu zile njia zimefungika, na unakuta hapo ndo uhasama unaingia. Je, kuna jitihada za kuhakikisha kwamba mnatoa uhasama huu? Tunahamasisha wananchi haswa kwa sehemu hizo ambazo wanafanya ukulima. Kama vile umesema, ushoroba muhimu hapa ziko kama tatu. Kuna ile ya kutoka Amboseli kupitia Mbirikani, kuna moja ya kutoka Amboseli kupitia Kimana ikipitia Kuku ikienda Amboseli Chulu na Savo, na Savo West National Park. Kwa hivyo utakuta ukulima vile inaendelea kule, kitu kinachosababisha kwanza ni kwamba maji inapatikana katika hizo chemchemi ama springs ambazo ziko Kimana. Ya pili, ardhi imegawanywa. Kwa hivyo mbali na kuwa group ranch vile ilikuwa, Kimana imegawanywa. Kwa hivyo watu wengine wa Maasai wameuza chamba zao, na walipouza chamba zao wale wananunua sio kwa sababu ya kuwekesha ng'ombe, ufugaji wa ng'ombe kama zamani, inakuwa ni ukulima. Kwa hivyo wakianza ukulima inazidi kufanya ardhi kuwe ndogo, sio tu kwa mapito ya wanyamapori ila pia kwa malisho ya mifugo ya Maasai. Kwa hivyo tunahamasisha watu land owners ama wenyeji wa hizi machamba. Ndiyo. Tumeweza wamegawanywa ardhi katika 60 acres ama ekari 60. Ndiyo. Na kila mwenyeji mwenye hiyo ardhi, mmiliki wa hiyo ardhi, tunaongea na wao ili washirikiane, na tumeweza kuweka karibu wamiliki wa hizo ardhi 370 kwa pamoja, na mweza kuform community conservancies ambazo zinatusaidia katika kuweka hiyo ushoroba. Lakini tunawalipa kwa mwezi, kwa mwaka, na tumeagana tunawalipa kiwango fulani katika ekari kwa mwaka, naye sisi tunaweka scouts, community rangers ambao wanatunza hiyo ardhi ya wanyama. Tunafanya pia mpangilio bora wa utumizi ya ardhi hiyo. Tuna conservancies tano katika hiyo ushoroba, sita tuseme. Tuko na Kilitome na Iliapu, Walepolos, Osupuko, Oltiani na Larami, Elerai, na zote zimeshikana, imetoa zaidi ya ekari 26,000 ili kuweza kufanya uhifadhi. Kuna wawekezaji wa utalii sehemu kama Tawi Lodge, Elerai, ambao wanasaidia jamii katika kulipa ama kukodi ardhi yao na waacha ardhi yao iwe space for wildlife. Hivi sasa kulingana na takwimu zinaonyesha baada ya pembe za ndovu kuchomwa, idadi ya uwindaji haramu imeshuka chini, lakini kiwango cha uhasama kati ya binadamu na wanyama kimepanda juu kwa zaidi ya 80%. Hizi ni takwimu ambazo tuliweza kushirikiana na KWS ambazo walitufunza na katuelezea hivi ndivyo hali ilivyo. Unadhani ni kwa nini hali hii inaendelea kuwa hivi na ni kitu gani kifanywe ili kuondoa uhasama? Kwa kweli kuna uhasama wakati huu, mgongano kati ya wanyamapori na binadamu imeongezeka.
Amboseli tuko na eneo mingi ya jamii ambaye wamekesha conservancies ama wametenga ni sehemu tengefu ili itumike na wanyamapori, na zingine wameweza kuweka biashara kama za utalii na wameweza kuendelesha mambo ya utalii vizuri. Upande wa Kenya na Tanzania tuna Kitenden Corridor, ni ushoroba muhimu sana, manake inapita zaidi ya nchi mbili, ni ya kitaifa, manake inatoka Kenya na kwenda Tanzania. Kwa hivyo unakuta jamii imeshiriki kuweka nafasi nzuri kwa wanyamapori kwa sehemu zingine. Ila tumeweza pia kuwa na community rangers wengi katika Amboseli, tuko na zaidi ya 350 ambao wanaangalia mambo ya uhifadhi. Kwa hivyo unakuta kwa kweli kupoteza wanyamapori katika Kenya na Southern Kenya, eneo za Amboseli na Northern Tanzania, haswa West Kilimanjaro, tumeidhibiti. Hatujapoteza ndovu kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 4 kwa upande wa West Kilimanjaro Tanzania, hakujakuwa na mambo ya ujangili ama poaching yoyote. Pia upande wa Amboseli tumeidhibiti vizuri, lakini mgongano kwa kweli miaka zilizopita tulikuwa tunapoteza ndovu kwa ajili ya uindaji haramu. Lakini sasa ndovu wengi tumepoteza kwa ajili ya mgongano ya jamii na wanyamapori. Na hii kwa kweli wanyama wamenawili, kama vile umeona ndovu zimezaa, we have a baby boom. Na wamekuwa wengi, na wakiingia katika sehemu za jamii wanapita mpito yao ya kawaida, wanakuta ukulima upo. Na saa zingine unajua kwa kweli ndovu akiingia katika chamba yako, tuseme umeweka nyanya, kesho ndio unatarajia kuwa milionea, alafu ndovu akaingia hiyo chamba, kesho wewe ni maskini, inakuwa hasara kubwa. Ili communities wa bear conservation ni muhimu wafaidike, na ndio tunaweka hizo mikakati za conservancies, mambo ya utalii wafaidike nazo. Lakini hiyo mgongano bado inaendelea, tunajaribu kutumia mbinu zote. Tumepoteza ndovu kwa ajili ya hiyo mgongano, haswa sio tu kwa machamba, pia kuua watu, maana imeweza kuua watu Amboseli, na jamii ikakasirika katika hali hiyo, wakaua ndovu. Tunajaribu kuelimisha jamii, haswa wale wa ukulima, maanake Amboseli ukiona matumizi ya ardhi ni inaeleweka. Kwa mfano, pastoralism ni kitu ambayo inafanyika hapa, ufugaji wa mifugo wa Masai wanafanya, ukulima ipo. Tourism and conservation pia ni kitu inafanyika Amboseli, na ni kitu ambaye inaambatana ama it is compatible with pastoralism. Kwa hivyo mali mifugo zipo, malisho ya mifugo na malisho saa zingine ya wanyamapori inawezekana. Pia tuna hizo ndio matumizi bora ya ardhi huku. Kwa hivyo kama tunafanya, njia moja ambayo tunatumia ili tuweze kuzuia hii mgongano ni kufanya mpango bora wa utumizi wa ardhi, kama vile Ogululi Group Ranch ambayo inazingira Amboseli wamefanya land use plan yao ama zonation. Na ukifanya hivyo una reduce ama unapunguza hiyo mgongano kati ya wanyamapori na binadamu. Kwa mfano wao wametumia ardhi yao upande wa Kilimanjaro Entonet, huko kuna mvua, they have rain fed agriculture, kwa hivyo wanaweza wakafanya ukulima hapo. Ukulima inawezekana. Upande wa Namelok wako na wetland ama eneo ya chemchemi springs, wanaweza wakafanya ukulima. Kwa hivyo hizo eneo wametenga kwa ukulima. Lakini sehemu zingine karibu na mbuga kama vile Kitirwa wameweza kufanya conservancy na wanafanya mambo ya mifugo huko na pia mambo ya utalii. Wako na lodge ambazo wako na totally lodge, wako na camp downi, wanafanya flying camp na camping kwa muda mrefu kule. Kwa hivyo wanafaidika kwa njia hiyo. Na ukifanya hiyo matumizi bora ya ardhi
na ufanye zonation ya land use na matu utumie ardhi kwa njia bora, basi ni njia moja ya kuweza kuzuia mgongano kati ya wanyamapori na binadamu. Tanzania, majirani zetu hapa, unakuta sehemu ambazo ni mazingira ya wanyamapori ambapo unakuta kuna baadhi ya wananchi kama jamii za Wamasai zinaishi kule, wamejaribu sana, wame gazette maeneo yale na yanahifadhiwa vyema kabisa, hauwezi kusikia kesi za migongano. Hapa kwetu Kenya, kwa nini tusifanye hivyo? Kwa kweli upande wa Tanzania mambo ya uhifadhi ya jamii wameweka katika sheria zao. Na wameweka katika sheria na ni kitu ambayo inatambulika kisheria kwao. Na sisi juzi tu rais ameweza kutia sahihi the Wildlife and Conservation Act mwaka, tuko na mwaka mbili sasa tukijaribu kuitekeleza. Na ndio tunaelekea mwelekeo huo. Zamani nchi yetu ya Kenya, community conservancies haieleweki. Conservation was not taken as a land use type. Agriculture inaeleweka, mpango ya urban, those are the land uses that we knew. Lakini sasa pastoralism, conservation, tourism is a form of land use that is recognized in the new act. And now it gives the opportunity for our community to benefit. Amboseli kwa njia nyingine ni mbuga peke yake ambayo imetengeneza Amboseli Ecosystem Management Plan. Ecosystem Management Plan ni plan ambayo haioni mbuga peke yake, ila inaangalia eneo zote, ecosystem, mazingira yote. Ndiyo. Unakuta jamii, group ranches wako ndani. Kwa hivyo hiyo plan tumesaidia mashirika, wadau wa Kenya Wildlife Service, tumeshirikiana na tukaunda hiyo plan. Na pia tukaweza kutengeneza kitu inaitwa strategic environmental assessment ya Amboseli Ecosystem Management Plan. Kwa hivyo ni kitu bora naona ambaye Amboseli imeelekesha, imepata mwelekeo. Na tukiendelea kuitekeleza vizuri, basi jamii pamoja na walinzi wa mbuga, Kenya Wildlife Service, ambao ndio wenyeji wa hiyo plan, sio mashirika kama African Wildlife Foundation, ama African Conservation Center, ama International Fund on Animal Welfare, ambao tulisaidia kutengeneza hii plan. Asante sana. Philip Lenayasa ni mmoja wa msimamizi mkuu wa mipango katika shirika la African Wildlife Foundation, kwa kuweza kutupa mawili matatu kuhusiana na swala hili la uhifadhi wa mazingira ya wanyamapori, hususan katika mbuga hii ya kitaifa ya Amboseli hapa katika kaunti ya Kajiado, sehemu iliyotoka. Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Ni mbuga ambayo ina ukubwa wa kilomita pita 300 mraba na inawavutia watalii wa kitaifa na hata kimataifa. Mbuga ambayo katika siku za hivi karibuni imepata hatari ya kufifia. Hii ni kutokana na baadhi ya sehemu ambazo wanyamapori wanatumia sasa zimegeuzwa, wananchi wameingia na shughuli zao kama vile kilimo na kadhalika, na kuweza kusimamisha shughuli hizo za wanyamapori kupita, manake imekuwa ni mapito yao kutoka katika mbuga ya Amboseli na kuelekea katika zile mbuga za Chulu na hata mbuga ya Tsavo ya mashariki ya magharibi. Lakini kuna shughuli zinazofanyika kuhakikisha kwamba katika miaka ijayo mbuga itasalia pale pale na ule mgongano kati ya wanyama na hata binadamu ambao wanaendelea na shughuli zao pia itakuwa zimepungua, ama migongano hiyo imepungua kwa kima cha chini zaidi. Manake hivi sasa kulingana na takwimu, idadi ya uhasama kati ya binadamu na wanyama imepanda kuliko ile idadi ya uwindaji haramu katika mbuga za kitaifa. Asante sana mtazamaji kutazama, na kurudisha studio tuendelee na taarifa zaidi. Asante. Mtazamaji, nadhani kufikia hapa ndio nimetamatisha taarifa hizi za leo mashinani. Hatuna la ziada. Tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na maana ni kuarifu tuna yale ambayo yanayojiri hapa KTN.